Wazazi wenye watoto walio na hali ya kupooza ubongo katika kaunti ya Nandi wametakiwa kujitokeza na kuwaleta watoto wao ili kupata matibabu. Hii ni kufuatia ripoti kwa wazazi wengi bado wanawaficha watoto wao nyumbani kwa kuhofia unyanyapaa. Hapa kuadhimisha siku ya walemavu wa ubongo kwa namna yake. Kando na nyimbo hizi za furaha na densi, kuna changamoto zinazowakumba wenye ulemavu wa ubongo. Ni dhana kuwa wazazi wengi wanaamini kwamba hali ya autism inatokana na laana ama ushirikina. Lakini kwa kauli moja, wahudumu wa afya, viongozi na baadhi ya wazazi wameamua kuhamasisha umma juu ya hali hii. Sisi kama wazazi tuna jukumu la kufanya each and every sign. Sisi tunajua na tunastahili kuona kwamba mtoto wangu atakuwa na shida. For example, wewe kama mama unanyonyesha, mtoto akuangalie kwa macho, si utajua hiyo kuna shida? Madaktari pia walichukua fursa ya kuelimisha wenyeji wa Kapsabet kuhusu autism, huku wakisema kuwa ni vyema umma ipate kufahamu hali hiyo. We book some for clinic, some of them come. We book some for occupational therapy hawakuji because uko reserve. Mtu anaambiwa mtoto amerogwa, hii familia iko na laana, so twende tutafute dawa za kienyeji. Waziri wa afya Ruth Koech amesema kwamba idara yake itaongeza wafanyikazi kuwasaidia waathiriwa. As a county administration we can be able to make the right interventions, we can be able to plan properly, and we can be able to resource appropriately the services that this persons living with disabilities require of us. Nikiripotia Runinga Citizen, jina langu ni Daniel Korir.